So David answered him. Basi Daudi naye akamjibu. Answered him. Akamjibu. Your sword. Asante Bwana. Your spear. Upanga wako, mkuki wako. Your shield. Ngao yako. Your armor. Na mavazi yako ya silaha. They are all nothing. Zote si kitu. Compared. Ukilinganisha. To the God I serve. Na Mungu naye mtumikia. I want the devil to hear that. Taka shetani asikie hayo. No problem. Hamna shida. Is above our God. Iko juu ya Mungu wetu. Let me make this comment. Wacha nitoe tamshi hili. But Goliath. Lakini Goliath. You are not covered enough. Wewe haujafunikwa vya kutosha. I don't need the. You are not covered enough. Haujafunikwa vya kutosha. David must have said. Zima Daudi alisema. Mama, he's so big. Huyu yuko mkubwa sana, ole wangu. That is why I will not miss. Ndio kwa sababu siwezi nikamkosa. The bigger the object. Jinsi chombo kilicho kikubwa. The better the target. Ndivyo ni rahisi kukigonga. Don't cry over your problems. Usilielie kuhusu shida. The bigger they come. Jinsi kuu ilivyo. The better victory. Ndivyo ushindi ulivyo mkuu. Hallelujah! The greater victory. Ndivyo ushindi ulivyo mkuu. Hallelujah! I come against you in the name of the Lord God whom you defy. Naja kinyume chako kwa jina la Mungu Bwana uliye mkaidi. Because every knee shall bow to him. Kwa sababu kila hitaji litampigia magoti. Today you will bow. Leo wewe utapiga magoti. I am bringing this message. It is the preachers who are always taught it. Na uleta ujumbe huu wahubiri ndio wanaufunza kila mara. But you. Lakini wewe. They don't reach you where you are. Hawakufikii ulipo. You have your own problems. Unazo shida zako mwenyewe. Take the Bible. Ichukue Biblia. Read it. Isome. The promises of God. Zisome ahadi za Mungu. If you have faith as small as the mustard seed. Kama una imani iliyo ndogo kama mbegu iliyo ndogo. For you to see a mustard seed. Kwa kuiona hiyo mbegu. You have to have a handful. Lazima uwe na kadhaa. That's the only way to see. Ndio njia ya kuziona. If you see one. Ukishika moja. You need magnifying glasses. Wahitaji chombo cha kuifanya iwe kubwa zaidi. Because it is so small you can't see with the physical eyes. Manake ni ndogo huwezi kuiona na macho. And Jesus said if you have a faith like that one. Na Yesu akasema kama una imani kama hiyo. And use it. Na uitumie. Put it to use. Itumie. Aha. You shall speak to that mountain. Utaongelesha mlima ule. And tell be removed. Na uambie uondoke. And go where I tell you. Na uende ninakokuambia. Not just be removed. Si uondoka tu. But because I don't want to see you again. Kwa sababu sitaki kukuona tena. Be cast in the deep of the sea. Tumbukia kwenye kile kilindi cha bahari. Where I will not see you again. Mahali sitakuona tena. And that mountain will obey you. Na mlima huo utakutii. Today. Leo hii. I want to declare the word of God. Nataka nilitangaze neno la Mungu. Don't listen to people who say you have no faith. Usiwasikize wanaokuambia hauna imani. Because God has dealt with one each one of us kwa sababu Mungu akapeana kwa kila mmoja wetu a measure of faith kiwango cha imani. The Bible says so. Biblia yasema hivyo. A measure of faith kiwango cha imani. He does not want your faith to depend on another man's faith. Hataki imani yako imtegemee mtu mwingine. Use that same faith that God has given you. Itumie imani hiyo ambayo Mungu kakupa wewe. Speak to your mountain. Na uzungumzie milima yako. Speak to your own mountain. Izungumzie milima yako. The boy put his stone on the sling. Vulana kaiweka jiwe moja kwenye kombeo. Then he closed his eyes to pray. Akufunga macho yake kuomba. And he began to swing it. Na akaanza kuizungusha. At a best distance where he sees him. Mahali angeweza kumuona vizuri. The devil must be so clear to us. Lazima shetani tumuone wazi wazi. That we can know it is him. Ili tuone wazi ni yeye. We must not aim at a thing that does not exist. Hatupaswi kulenga kitu ambacho tunadhania kiko. He swung it. Kaizungusha. Not after prayer. Today I want you to swing. Leo nataka uzungushe. By that testimony. Kwa ushuhuda huo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Goliath, today you must bow. Leo Goliathi lazima utapiga magoti. You are covered, yes. But you are not covered enough for God. Haujajifunika vya kutosha kwa ajili ya Mungu. Let the stone go. Achilia jiwe. Don't worry if it will hit the target or not. Usijali kama litapata shabaha hapa. Because after it has left your hand, kwa sababu ikishatoka mkononi, it will be taken by God's spirit. Sio kazi yako tena. After you pray, ukishaomba, it's no longer your problem. Sio kazi yako tena. Did you hear me saying? Je, wanisikia? After you say in the name of Jesus, ukishasema katika jina la Yesu, what you say next is not your problem. Mambo yanayofuatia sio mambo yako. It's God's problem. Ni shida ya Mungu. And God directed it. Na Mungu akaongoza lile jiwe. God knows where the problem is most vulnerable. Mungu anajua mahali shida iko wazi zaidi. Your problem is not fully covered. Shida zako hazijafunikiwa kabisa. There is a place you can poke a hole. Kuna mwanya mahali. It hit the only place it wanted to hit. Jiwe likagonga mahali pa pekee ambalo lingeweza kugonga. It did not hit the chest. Halikugonga kifua. It could have bounced back. Lingerudi. Didn't hit the head. Halikugonga kichwa. It could have bounced back. Lingerudi. Didn't hit the legs. Halikugonga miguu. He was covered. Alikuwa amefunikwa. And the place where you want to kill a snake. Na mahali ambapo wataka kumuua nyoka. Don't hit the tail. Usigonge mkia. Not even the middle. Wala katikati. Where do you hit? Unagonga wapi? Where is the poison? Sumu uko wapi? Where are the fangs? Meno yako wapi? What made Israel run? Nini kilichofanya Israeli kutoroka? The mouth which is on the head. Mdomo ambao uko kichwani. Hit the head. Gonga kichwa. And all the pride and boasting is gone. Na kiburi chote na majivuno yanakwisha. That stone, jiwe lile, found enough space, likapata mwanya wa kutosha, to penetrate, kuingia, enough space, nafasi iliyotosha. If your problem seems to be so covered, kama yaonekana shida zako zimefunikwa sana, God will make a space, Mungu atatengeneza nafasi, where your prayer will work, mahali maombi yako yatafanya kazi. It hit that man, gonga huyo bwana. And he fell, na kaanguka, on his face, kifudifudi. He didn't fall back. Akuanguka nyuma. He didn't fall to the right or to the left. Akuanguka kushoto ama kulia. No. Mbele. He had to bow that day. Ilipaswa siku hiyo asujudu. David must have said, lazima Daudi alisema, bow. Inama. But the bigger you are, the heavier you go down. Jinsi ulivyo mkuu ndivyo waenda chini kwa kishindo. Before the living God. Muinamie Mungu aishi. Your need will bow today. Mahitaji yako leo yataita. Before the living God. Mbele ya Mungu aishi. But we must swing the stone. Lakini lazima tulizungushe jiwe. The stone that I have chosen. Na jiwe nililochagua. Is the word of God. Ni neno la Mungu. Which says, ambalo lasema, nothing shall be impossible. Hamna ambacho hakiwezekani. With you. Kwako wewe. Nothing. Hamna chochote. Just a stone. Hilo ndilo jiwe. We dare tell our need. Ambalo tadhubutu kuambia mahitaji yetu. In my house. Ndani ya nyumba yangu. You problem. Wewe shida. Nothing is impossible. Hamna kisichowezekana. I command you. Na kuamuru wewe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Bow today. Leo utasujudu. Acknowledge God's victory. Tambua ushindi wa Mungu. I'm not bowing, you are bowing. Mimi si inami, wewe una inama. I have bowed too much and I've run away too much. Nimetoroka ya kutosha, nimesujudu ya kutosha. Today is your day to bow. Leo ni siku yako wewe kuinama. Tell that need. Liambie hitaji hilo. In your pocket. Kwenye mfuko wako. In your finances. Kwenye mapato yako. Bow before God. Tabuinamia Mungu. He has all the gold and all the silver. Ana dhahabu yote na shaba yote. He gives me power to make wealth. Anipa nguvu za kutengeneza mali. Tell that pain. Ambia uchungu. Tell that disease. Ambia maradhi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. He is the Lord who heals me. Yeye ni Bwana aliponyaye. Tell that disease. Ambia maradhi hayo. He is the Lord who heals me. Yeye ni Bwana aliponyaye. That sleepless night.
kukosa huko kwa usingizi, loss of peace, kukosa amani, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, peace of God, amani ya Mungu, that passes all understanding, tayo kuelewa kote, is mine today, ni yangu leo, let it go, iachilie, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, the family will be hit where he is most vulnerable. Tagongo mahali panapofaa. That man fell bow. Huyo mtu akaanguka akiwa ameinama. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Now, sasa I tell that Goliath in your body, in your mind. Namwambia Goliath aliye kwenye nia yako, kwenye mwili wako, pressing you down, ambaye anakufinyilia chini, until you have no sleep, hadi wakosa usingizi, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, I sling the apostolic stone, nalirusha jiwe la kimtume, and the peace of God, na amani ya Mungu, passes all understanding, tayo kuelewa kote, shall rule your mind, itaitawala nia yako, in Jesus name, katika jina la Yesu, it is done, imetendeka. From today, tangia leo, you will sleep extraordinary. Utalala usingizi fofofo. We have hit that enemy. Kwa sababu tukamgonga huyo adui. Where he is most vulnerable. Mahali hatari zaidi. You will now sleep. Sasa utalala. You no longer wake up because of tomorrow. Hautakuwa na wasiwasi kwa sababu worry all night. Hautakuwa na wasiwasi because you're not married. Hautaogopa kwa sababu wewe leo. You have won the anxiety. Kwa sababu umeushinda wasiwasi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You won the anxiety. Umeushinda wasiwasi. Then is another giant. Kunalo jitu lingine that causes so much trouble. Ambalo usababisha shida nyingi. This one is called fear. Hili nao laitwa hofu ama uoga. Fear is enemy number one that the devil uses. Hofu ndio adui wa kwanza ambaye shetani hutumia. When fear possesses you, hofu ikikukamata, you may not even go out of your house. Na ikikuingia yawezekana hata usitoke kwenye nyumba yako. Because you already see yourself dead on the road. Kwa sababu tayari ushaona umekufa barabarani. Don't see the future. Hauoni siku zijazo. But I have a special stone. Lakini nalo jiwe maalum. Which has been shaped. Ambalo likaundwa. Through the ages. Kupitia nyakati. And your David Joe Kayo today. Na Daudi wenu Yusufu Kayo leo. Now, sasa I'm slinging God's word. Nalizungusha neno la Mungu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And God's word says. Neno la Mungu lasema. Fear not. Usiogope, for all things are possible. Kwani mambo yote yawezekana. The word of God says. Neno la Mungu lasema. He has not given us the spirit of fear. Hajatupa roho wa hofu. But the spirit of love, power and sound mind. Lakini roho wa upendo, nguvu na akili timamu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Fear of tomorrow. Wewe hofu wa kesho. I hit you by the word of God. Na kugonga kwa neno la Mungu. Fear of the future. Wewe unayeogopa siku zijazo. I hit you by the name of Jesus. Na kugonga kwa jina la Yesu. Fear of life. Wewe unayeogopa uzima. Fear of failing. Kuogopa kushindwa. Fear in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I hit you where you matter most. Na kugonga mahali hatari zaidi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Fear today you must bow. Hofu leo lazima uanguke. You must bow today. Lazima usujudu leo. I'm not bowing anymore. Mimi sijudu tena. I'm not running anymore. Sikimbi tena. Under fear. Kwa uoga. In Jesus name. Katika jina la Yesu. I am delivered from fear. Leo nimekombolewa na uoga. And everyone say amen. Kila mmoja aseme amina. Down here. Hapa chini, as we go on battles, tunapoendelea vitani, tell the enemy, mwambie adui, the battle is not mine, vita si zangu, it belongs to the Lord, vita ni vya Bwana. Hallelujah. I come against you in his name. Naja kinyume chako kwa jina lake. Nimevikwa haki yake. Hallelujah. Nimevikwa, sio nimepata haki, nimevikwa. Wewe umejivika na mambo ya protection. Mimi nimevikwa na haki yake. Mawimbi kuja tena. Yakija nilikushinda miaka 3 iliyopita. Kuja ili nipate ushindi. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Get ready to have more victories. Jiandae kwa ushindi zaidi.
God is giving you long life. Mungu anakupa maisha marefu. You can praise him long enough. Ili ukamsifu kwa muda mrefu. Long life to worship him long. Umwabudu kwa muda mrefu. To test long. To testify long. Ili kwa muda mrefu. And even if I'm called before God today to answer for life I lived. Na hata nikiitwa mbele za Mungu leo niwajibikie maisha niliyoishi. I did not live for myself. Mimi sikuishi kwa ajili yangu. I live for God. Niliishi nilimuishi Mungu. You covered me with your grace. Ukanifunika na neema yako. You covered me. Ukanifunika. You justified me. Ukaniweka haki. With your own grace. Kwa neema yako. That's how I keep standing. Hivyo ndivyo naendelea kuishi. I don't stand on my prayers. Sisimamii. I don't stand on my keshas. Tegemei kesha zangu na maombi. I don't stand on my fastings. Tegemei kufunga kwangu. I stand on his own grace. Nategemea neema yake mwenyewe. I've been covered by his grace. Nimefunikwa kwa neema yake. Niki itwa hukumuni. Kwake Yesu nasimama. Niki itwa hukumuni. Kwake Yesu nasimama.